katika magharibi ya mchana wa leo, na tutasoma kidogo tu katika wakati huu kwa sababu wakati huu si wakati wa kurefusha mazungumzo au darasa. Tutasoma kidogo ili tuwe tumepunguza sehemu katika risala hii, insha Allah baada ya maghrib tuikamilishe. Na tuliishia katika kutaja adilla ambazo zimewatatiza watu wa bid'ah. Yani Sheikh anasema ومن الأدلة التي اشتبهت على محسن البدع, miongoni mwa dalili ambazo zimetatiza kwa wale wenye kuziona nzuri bid'a, hadithi inayosema albirru man sharaha lahu sadru, wema albirru wema man sharaha lahu sadru, au jambo jema ma ile ambalo insharaha lahu sadru, kimekunjuka kwa jambo hilo kifua chako, au umekunjuka kwa jambo hilo moyo wako. Jambo jema ni ile ambalo moyo wako umekunjuka kwa jambo hilo. Wal ithmu, na ubaya ma haka fi sadrik, ni ule ambao umetia shaka katika moyo wako. Ubaya, uovu ni ule ambao haka fi sadrik, umetia shaka, umetia wasiwasi katika moyo wako. Wa in aftaka anhu an-nas, ijapo watakupa fatwa watu wasi uovu. Jambo la uovu ni lile ambalo limetia shaka katika moyo wako, hata kama watu watakupa fatwa kwamba si uovu, maadamu katika moyo wako limetia wasiwasi, limetia shaka, itakuwa ni uovu, hata kama watu wengine watakupa fatwa kwamba huo si uovu. Wa fi lafdhin, na katika tamko lingine, istafti nafsak, itake fatwa nafsi yako. Albirru, wema, matma'anna ilayhi alqalbu, ni ule ambao moyo umetulizana kwake. Watma'annat ilayhi an-nafsu, na ikatulizana kwa jambo hilo nafsi. Yaqulu almuhassinu lilbid'i, anasema yule mwenye kuziona nzuri bid'a, fi hadhihi alahadith, katika hadithi hizi, anna al-istihsana wal-istiqbaha alladhi yaqa'u bilqalbi, kwamba ule kuyaona mambo mazuri na kuyaona mambo mabaya kunakotokea katika moyo, amrun sahihun, ni jambo sahihi. Liqawlihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, istafti nafsak fa idha tuma'annat ilayhi an-nafsu, nafsi ikitulizana katika jambo, fa huwa sahihun, itakuwa ni sahihi, li'annahu birrun, kwa sababu jambo hilo ni wema. Amma idha taharrajat an-nafsu fihi, ama ikipata taabu nafsi katika jambo, amma idha taharrajat an-nafsu fihi, ama nafsi ikipata taabu katika jambo, fa huwa qabihun, basi hilo jambo litakuwa ni baya, li'annahu ithmun, kwa sababu ni uovu. والجواب جواب حديثه هو إن الذي ينشرح له الصدر وهو مضاد للشريعة فهو إلهام شيطاني. إن الذي يبو أماله ينشرح له الصدر, kinakunjuka kwa jambo hilo kifua, yani moyo wako kuona kwamba ni jambo zuri, halina neno. Wa huwa mudadun lisharia, lakini jambo hilo likawa linapingana na sheria. Moyo wako unakunjuka, unaona ni zuri, lakini jambo hilo ambalo wewe unaliona ni zuri linakwenda kinyume na sheria, fa huwa ilhamu shaytaniyun, basi hiyo itakuwa ni ilhamu ya shetani. Hiyo itakuwa ni ilham ya shetani, kwa maana ni wahi wa shetani kwa. Wa hadha huwa halu kulli bid'atin, na hii ndio hali ya kila bid'a. Amma inshirahu as-sadri min bab at-tarjih bayna al-adillati al-mutakafi'a aw 'inda al-ijtibah bayna al-halal wal-haram, fa huwa ilham rahmaniyyun. Amma inshirahu as-sadri, ama kukunjuka kifua, min babi tarjihi, katika mlango wa kutilia nguvu, baina al-adillati al-mutakafi'a,
baina ya dalili ambazo zinalingana. Ni mtu amesoma na ilmu, anaweza kutilia nguvu baina ya dalili ambazo zinagongana, dalili ambazo zinavutana, zalingana. Kwa hiyo nafsi yake ikamili katika msimamo fulani, kwa sababu ametia nguvu upande fulani wa adilla, ama upande huo, au inda alishtibahi baina alhalali walharam, au mtu kutia nguvu katika upande wa kutatiza jambo baina ya kuwa ni halali au haram, fa huwa ilhamun rahmaniyun, huo utakuwa ni ufahamisho wa Allah mwingi wa rahma. hiyo itakuwa ni ilhamu ya Allah. Wal bid'atu na bid'a laysat min al-mushtabih, si katika mambo yenye kutatiza. Bid'a si katika mambo ambayo yanatatiza mpaka sasa wewe urejee katika nafsi yako uiulize bid'a iko wazi ubaya wake. Wa inma hiya min al-haram al-wadih al-bayyin, na kwa hakika hapana vingine, bid'a ni katika haramu iliyo wazi. Lihadithi kullu bid'atin dalalah, sabi hadithi hiyo, wala yustafta fiha alqalb. Kwa hivyo hautaombwa fatwa moyo katika mambo ya bid'a. Jambo ni uzushi, alafu wewe unatakaoangalia nafsi yako inaonaje, kama ni zuri lipiti la, maadamu ni katika bid'a haitafaa kuiuliza nafsi yako, sababu bid'a ni katika haramu iliyo wazi. ومن الأدلة التي اشتبهت على محسن البدع، na miongoni mwa adilla ambazo zimetatiza kwa wale wenye kuzifanya nzuri bid'a, ma warada an ba'd as-sahaba, ni yale maneno yaliyokuja kutoka kwa baadhi ya masahaba, min wasfin li ba'd al-a'mal bi annaha bid'atun, katika kuelezea baadhi ya matendo kwamba hayo ni bid'a, min ghairi dhanbin laha, asina kuyasema vibaya. mithlu qawli Umar radiyallahu anhu, mfano qawli Umar radiyallahu anhu an salati at-tarawih, kuhusu sala tarawih fi jamaa, katika jamaa, ni'matil bid'atu hadhihi, bid'a nsurinihi. Wa qawli ibn Umar, na qawli ibn Umar, lamma su'ila 'anil nas, wakati alipoulizwa kuhusu watu ambao, alladhina, watu ambao, yusalluna ad-duha fil masjid, wanasali sala ya duha msikitini, qala ibn Umar akasema bid'a, hiyo ni bid'a. Wa qawlihi aidan, na qawli ibn Umar vile vile, anha, kuhusu sala ya duha, wama ahdatha an-nasu shay'an ahabba ilayya minha, na watu hawajazusha jambo lolote ambalo linapendeza mno kwangu kuliko hiyo sala ya duha. وقوله أيضا، نقولياك بالذين لما سأله الحكم ابن الأعرج، وقت ألبموريزي الحكم ابن الأعرج عن صلاة الضحى، خصوص صلاة الضحى، فقال بدعة، من الله اسم صلاة الضحى لبدعة. وقد احتج المحسن للبدع بهذه الآثار، na wametolea hoja wale wenye kuziona nzuri bid'a, kutolea hoja athari hizi, ala anna ba'd almuhdathati, juu ya kuwa kwamba kuna baadhi ya mambo ya uzushi, kanat mahbuba, yalikuwa yanapendeza, yanapendwa, wa mustahsanatan, na yanaonwa mazuri, inda sahaba, mbele ya masahaba. Wal jawabu ala dhalika kama yali, na jawabu juu ya hayo ni kama ifuatavyo. Amma hadithu Umar ibn al-Khattab, amma hadithi Umar ibn al-Khattab fi jam'i an-nas li salati at-tarawih, katika kuwakusanya watu kwa ajili ya sala ya tarawih, ala imamin wahid, juu ya imamu mmoja. Fahadha al-fi'lu, kitendo hiki cha kuwakusanya watu wa sala tarawih nyuma ya imamu, ma'khudhun min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam, ni jambo limechukuliwa kwenye kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waraahu an-nasu thalatha layali, na watu masahaba walimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akisalisha tarawih mwezi wa Ramadhani katika siku tatu. Thumma tarakaha, kisha Mtume akaacha kusalisha, likhashiyatihi an tufrad alayhim, kwa sababu ya kuogopea kwake Mtume isije ikafaradhishwa tarawih juu yao. Watuufia sallallahu alayhi wasallam wal amru ala dhalik, na akafishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa jambo liko hivyo, yani hakuna sala ya tarawih nyuma ya imamu mmoja. Mtume amefariki hali ikawa hivyo. كما في صحيح البخاري قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله
kisimamo cha Ramadhani, fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sannahu li ummati, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amekiwekea sheria kwa umma wake. Kisimamo cha mwezi wa Ramadhani ni jambo ambalo mtume amelisunisha kwa umma wake. Wa salla bihim jama'atan 'iddat layalin, na mtume akawasalisha masahaba kwa jamaa katika usiku kadhaa. Wa kanu ala ahdihi, na walikuwa masahaba katika zama zake, yusalluna jama'atin wa furada, wanasali jamaat, wana vikundi na mtu mmoja mmoja. لكن لم يداوموا على جماعة واحدة، لكن watu hawakudumu katika jamaa moja. فلما كان عمر، وقت alipokuwa Umar khalifa, jama'ahu ala imam wahid, akawakusanya waislamu wasali tarawih nyuma ya imamu mmoja. Thumma qala aidan, kisha akasema vile vile Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa amma salatu tarawih falaysat bid'atan fi sharia, ama salat tarawih si bid'a katika sheria, ولا صلاتها جماعة بدعة، ولا قيسال تراويح وجماعة سيو بدعة بالفيل، بل هي سنة في الشريعة، بل سنة كشريعة. وبمثل قول شيخ الإسلام بينها في كتاب شاكي اقتضاء الصراط المستقيم مخالفة أصحاب الجحيم. ومثل قول شيخ الإسلام هذا قال ابن رجب في جامع العلوم، na kwa mfano wa maneno kama haya ya Sheikh al-Islam amesema pia Ibn Rajab al-Hanbali katika Jami' al-Ulum wal-Hikam, wa Shatibi fi al-I'tisam, na kama maneno hayo ameyasema Imam Shatibi katika kitabu chake al-I'tisam. إن قول عمر رضي الله عنه، قول عمر رضي الله عنه البسمة نعمة البدعة هذه ينصرف إلى البدعة اللغوية، قوله إن إليكي يكون بداية كلغة لا الشرعية نسيوكت كبداية شريعة، وذلك لأمور نهيله لكمان ويفوتان. نمبر 1 أن صلاة التراويح، صلاة التراويح جماعة وجماعة سنة لسنة ثابتة اليثبيت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، توقمتوم صلى الله عليه وسلم، فلا يمكن أن يسمي عمر هذه السنة بدعة، فيبهي بزكاني عمر أيت سنة هو لبدعة إلا من باب اللغة، إلا كتكوفان دوا لغة. Sababu katika upande wa lugha tutaona huko mbeleni bid'a ni kila kitu ambacho kimezuka hapo nyuma kilikuwa na mfano. Namba 2, inna sarfa qawli Umar ila al-bid'ati al-lughawiyya huwa al-awla, kuelekeza qawli ya Umar aliposema ni'mati al-bid'atu hadhihi usala tarawih, kuelekeza qawli yake kwenye bid'a ya kilugha ndio jambo lililokuwa bora, li'annahu la yu'qalu an yarda Umar bil bid'ah fi dinillah, kwa sababu haingia kilini Umar akaridhia bid'a katika dini ya Allah. Waqad sami'a qawla an-nabi, na hali yakuwa huyo Umar ameisikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalalah, ma'a ma urifa anhu, pamoja na ile hali iliyofahamika kwa Umar min hirsin ala ittiba'i sunna, katika kuwa na pupa ya kufuata sunna, wa muharabati al-bid'ah, na kuipiga vita bid'ah. أنه يرد في استعمال الصحابة بعض المصطلحات الشرعية بمعانيها الأصلية في لغة العرب، أنه يرد حقيقة إنكوجة في استعمال الصحابة كتك متميزي مصحابة كتك كتمية مصحابة بعض المصطلحات الشرعية، باذي مسيمو باذي استلاحات زكشرية وقال زتمية مصحابة بمعانيها الأصلية وما نزاك زكياسيلي في لغة العرب كتك لغة الكيراب. هذا منينو الكيراب يعني معنى yake katika lugha ya Kiarabu, lakini sheria mwenye sheria yani Allah Jalla wa Ala pia hayo maneno ya lugha ya Kiarabu anayatumia kwa maana nyingine ya kisheria. Sasa kuna wakati baadhi ya masahaba wanayatumia maneno ya kisheria lakini wanakusudia maana ya asili ya kilugha.
كقول أبي بن كعب كما بالقول أبي بن كعب رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم كما بيمتومي صلى الله عليه وسلم المبيبي أجعل لك صلاتي كلها mimi nitakufanyia wewe mtume dua zangu zote, nitakujalia wewe sala zangu zote. Hapo sala kwa maana ya dua. Qala mtume akamwambia idhan tukfa hammak, basi ukifanya hivyo utatoshelezwa matatizo yako, Allah atakuondoshia matatizo yako. Wa yughfaru laka dhanbuk, na utasamehewa madhambi yako. Famuraduhu biqawli salati, makusudio ya Ubay aliposema sala yangu ay duai, dua. Nitajalia dua zangu mimi zote kwa ajili yako, nitakuombea dua wewe, nitakusalia wewe mtume. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia utatoshelezwa shida zako na utasamehewa dhambi zako. Hadithu sahih. Lakini swala hapo kwa maana ya dua, sababu haiwezekani mtu akasali kwa ajili ya mtume. Swala hii ya sheria. Kwa swala hapo kwa maana ya nini? Dua. Wa qawli Aisha, na kama vile qawli ya Aisha radhiyallahu anha aliposema hivi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi nafarin min almuhajirin wal ansar, katika kikundi au pamoja na kundi katika muhajirin na ansar. Fajaa ba'irun fasajada lahu, akaja ngamia akamsujudia mtume. Wal muradu, na makusudio ya kuwa ngamia amemsujudia mtume, annahu ta'a ra'sahu, kwa yule ngamia aliinamisha kichwa chake, wanhana, na akainama. Ndio maana ya sajada. Haina maana kwamba alisujudu sijida hii ambayo wao wanasujudu. الحديث أخرجه أحمد. ومن هذا الباب نكتك منه قول عمر المسيبة نعمة البدعة هذه، فإنه أراد بها البدعة بالمعنى اللغوي، يأمن سلية بدعة فتكمانا يكلوها، أي معنى الأمر الجديد ينبغيني. قال ابن رجب الحنبلي رحمه الله ما وقع في كلام السلف من استحسان بعض البدع فإنما ذلك في البدع اللغوية. أنا سمي ابن رجب yale yaliyotokea katika maneno ya salaf katika kuzifanya nzuri baadhi ya bid'a, fa inna ma dhalika fil bid'i al-lughawiyya, hiyo ni katika bid'a ya kilugha, la shar'iyya, sio bid'a ya kisheria. Fa min dhalika, na miongoni mwa hayo qawli Umar aliposema ni'matul bid'atu hadhihi. Wa qala Shaykhul Islam, na akasema Shaykhul Islam, aktharu ma fi hadha, wingi walilopo katika kauli hii ya Umar, tasmiyatu Umar tilka bid'atan ma'a husniha, ni Umar kuita hiyo sala bid'a pamoja na kuwa ni nzuri. Wa hadhihi tasmiyatu lughawiyatun, na hii ni tasmiya ya kilugha, la tasmiyatu shar'iyya, na sio tasmiya ya kisheria. Wadhālika anna albid'a, na kwa sababu, na hilo ni kwa sababu kwamba bid'a fi lughati, katika lugha, ta'um, inakusanya kullama fu'ila ibtida'an, kila jambo ambalo limefanywa kwa kuanzwa, min ghairi mithali sabiqin, fasila mfano uliotangulia. Qala Ibn Kathir rahimahullah, wal bid'atu ala qismayn, anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, na bid'a ipo katika vigawanyo viwili. Taratan takunu bid'atan shar'iyya, kuna wakati inakuwa ni bid'a ya kisheria, kama vile kauli ya Mtume, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah, hii ni bid'a ya kisheria, inasemwa vibaya. Wa taratan takunu bid'atan lughawiyya, na kuna wakati inakuwa ni bid'a ya kilugha, kama vile kauli ya Umar an jam'ihi iyahum, katika kuwakusanya kwake masahaba au Uislamu, ala salati tarawih, katika sala tarawih aliposema ni'mati albid'atu hadhihi. Tutakuja kuanza amma hadithu salati ad-duha wa qawl ibn Umar anha annaha bid'ah, katika darasa hilo hapa tutamaliza inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.